Nimeamua kuongea sasa. Nikile ona inawathi. Mundu akwase ni wao wainwa, ni wao wainwa, ni wao wainwa, ni wao wainwa. Yue, wathi very simple ta. Utindi malasi ya kutindi bali andeto. Video suna alecha o yue, surely. Yue ni kitu wata ya kuongelelea na yue ni maombi naomba tu kwa Mungu. Ni mboya nyamwene, nguye mboya nyamwene, surely. Undu nesobi india. Ndiye siki lake utoke anichawu, ndiye bi india. Yo video yeno, ye na dhina mo, inona alecha surely. Tuine na yutu ikianga, ye na dhina mo. Ekangu utabie. Kanwa na wekane kapyo. Ndiye siki lawe nzamba disi hapa nichawu. Ndiye siki lawe mbeza anichawu. Na kitha ni watinua songanga. Na inabenga ni dhina, na alike kina ni ya worship ni dhina. Wenda hata kana wenda anekwe. Wewe ni chawu kia hithi wa yenda bala ni. Wadhiuna inawe na dhina mo. Wadhiuna alecho yuwe na dhina mo. Video no na alecha yina dhina. Tubisinzia yina dhina mo. Yina dhina mo. Ndato yula sinu topo mdhina siye na dhina mo. Ziko na nini naongea na Mungu direct. Tunenga nenda ya. Tunenga nenda ya. Tunenga nenda ya. Ndika osonewe.